Sin última oración y tabú, cucu patia pete y le vivare, si o alma si va la labu. Niki kuvika kipenzi lazima ung'are, usinichome mvuto si bila sababu. Ukafanya ubongo damu tapakae, nyundopata sisio matibabu. Ukageuka kumuru ghafla upae, nina mti wa wakulia tunda kinipenda tuzae. Penzi mkukua katafute numa ili nisikukatae. Usifanye gulio eti sinu.